Kwa jina la Baba, na la Mwana, na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari sherehe ya paa kwake Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni. Tunafahamu kwamba Yesu baada ya kufuka kutoka katika wafu alikuwa hapa na pale anawatokea wanafunzi wake. Mfano alijitokeza mwenyewe kama tunavyosoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 3, akawatokea wale wanawake karibu na kaburi, Mathayo 28 mstari wa 9 mpaka wa 10, kwa wanafunzi wake kama Luka sura ya 24 mstari wa 36 mpaka 43, na wengine zaidi ya 500 kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza wa Korinto wa Paulo sura ya 15 mstari wa 6. Kumbe katika siku zilizofuata kufuliwa kwake, Yesu aliwafundisha wanafunzi wake juu ya ufalme wa mbingu. Na kwa kipindi hicho cha siku 40, Yesu alikuwa anawatokea mara kwa mara kwa malengo ya kuonesha kwamba yeye hayuko tena katika wafu bali amefufuliwa. Kwa hiyo kipindi cha siku 40 alikuwa nao akiwaimarisha. Na sasa swali ni hili. Katika kipindi hicho cha siku 40 Yesu baada ya kufuka alikuwa katika hali gani? Tufahamu kwamba Yesu baada ya kufuka alikuwa katika hali ya utukufu au hali ya kimungu. Nikitaka kusema kwamba baada ya ufuko Yesu alikuwa habani tena na muda na mahali. Ikiwa nataka kusema kwamba mahali habani na mahali, kwa sababu gani? Ana mwili wa utukufu, mwili wa kimungu. Ndio maana tunasikia kwa mfano kusoma katika maandiko matakatifu pale wanafunzi wake walipokuwa wamejifungia ndani ya chumba, walishtukia tayari yuko mbele yao, yupo katikati yao na akawatakia amani. Haikulazimika kwamba wamfungulie mlango kwa sababu mwili wake uko katika hali ya utukufu. Lakini habari tena na muda, mtu aliye katika hali ya utukufu au mtu ambaye yuko mbinguni, hakuna cha leo na kesho. Mimi na wewe tunabana na muda na mahali kwa sababu bado tuna miili ya kibinadamu. Tunasema leo, kesho, kesho kutu. Lakini mbinguni miaka sio milioni moja ni sawa na sekunde moja. Ni mbinguni hakuna jana, leo na kesho. Mbinguni ni wakati uliopo tu. Sasa Yesu baada ya ufuko kwa muda wa kipindi cha siku 40 alikuwa katika hali hiyo. Na vile vile katika kipindi hicho cha siku 40 zaidi ya kuimarisha na kabla ya kupaa mbinguni, aliwaambia kwamba atawatumia Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana sherehe itakayofuata baada ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni sherehe ya Pentekoste, yani Yesu kupaa mbinguni. Sasa nimesema somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 11. Ni kuombe ulisome, ila mimi nachukua mistari michache kama minne ya mwisho. Yesu akisha kusema hayo, walipokuwa kitazama akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa kikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili walisimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Hii ni mstari michache niliyosoma kutoka somo letu la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 11. Inaonyesha jinsi Yesu alivyopaa mbinguni. Lakini ukisoma katika Injili ya Luka sura ya 24 mstari wa 46 mpaka 53, ambalo ndio somo litakalotuongoza zaidi tena na ninalisoma, utaona ni jinsi gani tena huyu mwinjili Luka anavyoeleza kupaa kwake mbinguni. Nasoma: Yesu aliwaambia wafuasi wake, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na maondoleo ya dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndini mashahidi wa mambo haya. Natazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini
hata mvikwe uwezo utokao juu. Akawaongoza mpaka Betania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki, alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu, nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako ee Kristo. Unaona tena mwinjili Luka anavyoeleza juu ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Alivyochukuliwa, lakini kabla ya kuchukuliwa kupaa mbinguni, aliwapa baraka. Na wao wakarudi Yerusalemu wakiwa na furaha kubwa. Na furaha kubwa hiyo ilikamilishwa na kukaa ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Sasa kisha kusikia hayo sasa, hii sherehe ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ina maana gani kwetu kama Wakristo na kumwabudu na kumwamini? Cha kwanza, mimi naweza nikasema kwamba sherehe hii ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo ina maana zifuatazo. La kwanza kabisa, sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo inamruhusu Yesu huyu aliyepaa mbinguni kutuandalia makao, kama tunavyosoma Injili ya Yohane sura ya 14 mstari wa 2. Yesu mwenyewe aliwaambia kwamba napaa kwa Baba nawaandalia makao. Ndio maana wewe na mimi tuna jukumu la kuishi vizuri ili siku moja na sisi tupae mbinguni tuwe na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini la pili ni kwamba kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunaonesha mwisho wa huduma yake hapa duniani. Mungu alikuwa amemtuma mwanae duniani, akafanya kazi yake, ameikamilisha hapa duniani, anapaa mbinguni. Kwa kupaa kunaonyesha ukomo wa kazi yake hapa duniani. Lakini si kwamba yuko duniani, yuko pamoja nasi katika namna nyingine. Ila kusema kwamba utakutana naye Yesu uso kwa uso, kama mitume alivyokuwa anakaa naye na kula na kunywa naye, hilo halipo tena. Ila yuko nasi kwa sababu Mungu yuko mahali popote. Mungu hafungwi na muda na mahali. Lakini la tatu ni kwamba kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunabainisha kurudi kwa utukufu wake mbinguni. Utukufu wa Yesu ulikuwa umefunikwa wakati wake akiwa duniani, isipokuwa kwa kifupi katika nyakati mbalimbali. Nachotaka kusema ni kwamba Yesu na utukufu wake sasa anarudi mbinguni. Lakini la nne ni kwamba kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo kunaonesha mwanzo wa kazi yake mpya kama kuhani mkuu. Anaenda mbinguni ni kuhani mkuu, kama tunavyosoma kitabu cha waraka kwa Ibrania sura ya 4 mstari wa 14 mpaka wa 16. Lakini kupaa kwake mbinguni pia kunaonesha kwamba yeye ni mpatanishi wa agano jipya, kwa Ibrania 9 mstari wa 15. Lakini vilevile kitu kingine ni kwamba kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo kumeweka mpangilio wa kurudi kwake. Wakati Yesu atakapokuja kuanzisha ufalme, atarudi jinsi alivyoenda, kama tulivyosikia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kihalisi, kimwili na kuonekana katika mawingu. Matendo ya Mitume 1:11 na kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 13 mpaka 14. Lakini kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mpaka sura ya kwanza mstari wa 7. Sasa baada ya kuona umuhimu au sababu za kuadhimisha sherehe hii, basi tunaweza tukasemaje tena? Sasa tufanye nini? Mimi na wewe tufanye nini? Ninachoona ambacho ni cha muhimu kabisa, wewe na mimi, inabidi kwanza kabisa tutamani kwenda mbinguni. Mwaka jana nakumbuka wakati tunaadhimisha sherehe hii, niliwauza watoto, watoto, mnataka kwenda mbinguni? Ndio. Na nataka kwenda mbinguni hata sasa hivi, wote wakamsha mikono. Lakini nilipoenda kuadhimisha misa kwa watu wazima, niliposema nyote mnataka kwenda mbinguni? Ndio. Nani anataka kwenda sasa hivi kama Yesu anakuja? Hakuna aliyeamsha mkono. Inaonekana wote tunataka kubaki hapa duniani. Lakini wote ni wazi tunatamani kwenda mbinguni. Lakini hatutaenda mbinguni katika hivi hivi, katika hali ya hivi hivi. Inabidi tupambane na shetani. Inabidi tuishi kadri ya mwongozo ya Mwenyezi Mungu ili tustahili kwenda mbinguni. Lakini la pili tena,
kila mmoja wetu ajitahidi kupafanya hapa kuwa mbinguni. Tunashuhudia tukifungua vyombo vya habari, tukisoma magazeti, tukisikiza redio, televisheni, utasikia mauaji, vita na kadhalika. Mahali penye vita hakuna mbingu pale. Mara ambapo kuna upendo, mara ambapo kuna amani, tunaweza tukasema hapo ni mbinguni. Mara ambapo kuna watu wenye hofu ya Mungu, hapo tunaweza tukasema Mungu yupo pale na hapo ni mbinguni. Na nimesisitizia tena kwa kukumbusha kwamba mbingu sio kwamba tutaikuta kule juu kama Yesu alivyopanda kwamba iko juu, hapana. Au mbingu itakuja baada ya kufa kwetu, kwamba ngoja nijiandae ili maisha ya baadaye niende mbinguni, hapana. Mbingu ni hii ya sasa, inabidi tuanze sasa hivi kuitafuta. Na kila mmoja jitahidi kufanya hapa duniani pawe mahali pazuri pa kuishi kila mmoja wetu. Na tumalizie kwa kuona hii sherehe asili yake ni nini. Ni wazi hii sherehe ni asili yake ni adhimisho la tangu zamani, ingawaje hakuna uthibitisho wa kimaandishi. Lakini ukisoma katika maandishi ya Mtakatifu Agustino wa Hippo, anasema kwamba sherehe hiyo ilikuwepo hata kabla ya mwanzo wa karne ya tano. Na vile vile ukisoma katika maandishi ya Mtakatifu Yohane Chrysostom, hata Gregori wa Nisa, utaona wanaongelea sherehe hii ya kupakwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini yeye mwenyewe Mtakatifu Agustino wa Hippo anasema kwamba asili yake ilitokana na mababu wa kanisa la kwanza. Na kusema kweli, sherehe hii inaunganisha madhehebu mengi, si Wakatoliki tu wanaoiadhimisha, baadhi ya Wakristo wengine, mfano wa Anglikani, Walutheri wanaadhimisha kupakwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kanisa la Mashariki pia linaadhimisha kupakwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe ni sherehe kubwa kubwa sana katika kanisa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya kutuletea imani, kutuletea Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametufundisha imani, tukamfahamu na tukamishi. Wewe na mimi tuendelee kujitahidi, na sisi moja tunapomaliza maisha hapa duniani, kwanza hapa duniani pawe ni mbingu kwetu, ila tukamilishe ule ukamilifu wote wa mbingu tutakapomaliza maisha hapa duniani, na tukamwona Yesu, tukamwona Mwenyezi Mungu uso kwa uso. Nikutakie sherehe njema ya kupakwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama hujasubscribe, subscribe, washirikishe ujumbe huo wenzetu na rafiki zao katika makundi mbalimbali, na Mwenyezi Mungu huyo aliyepaa mbinguni akulinde na azidi kukaribisha kwake. Yesu anakukaribisha wewe na mimi, ni siku moja tuwe pamoja huko mbinguni. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na ukae nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.